Wito umetolewa Jumatano kwa uchunguzi huru kuhusu mauaji ya mwanahabari wa Al Jazeera Shirin Abu Akleh ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akiripoti uvamizi wa jeshi la Israel katika eneo la West Bank. Al Jazeera, kituo cha televisheni chenye makao yake nchini Qatar, kilidai kuwa wanajeshi wa Israel kwa makusudi walimpiga risasi kichwani Abu Akleh mwenye umri wa miaka 51 wakati wa machafuko katika kambi ya wakimbizi ya Jenin. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett alisema inawezekana kuwa Wapalestina waliokuwa na silaha ambao walikuwa kifyatua risasi kiholela wakati huo walihusika na kifo cha mwandishi huyo. Mwanahabari mwingine wa Al Jazeera Ali Al-Samoubi alijeruhiwa katika tukio hilo ambale wote walikuwa wamevalia helmeti na fulana zilizoandikwa mwanahabari. Umoja wa Ulaya umehimiza uchunguzi huru kuhusu kifo chake wakati mjumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield akitaka mauaji hayo yachunguzwe kwa uwazi. Israel hata hivyo imejitolea hadharani kushiriki katika uchunguzi wa pamoja na mamlaka ya Palestina. Hakukuwa na dalili za mara moja kama mamlaka ya Palestina ingekubali uchunguzi wa pamoja. Mwili wa Abu Akleh ulikuwa Ramala siku ya Jumatano jioni ambapo maelfu waliubeba mwili huo kuzunguka mji wa West Bank wakiimba na kumshukuru Shirin kwa kazi yake ya wanahabari. Shirin Abu Akleh alijiunga na Al Jazeera mwaka 1997 na amekuwa akitangaza kuhusu mzozo katika eneo la West Bank na aliheshimiwa katika jamii nzima ya Wapalestina. Atapokea mazishi ya kitaifa katika makao ya rais wa Palestina huko Ramala siku ya Alhamis. Maureen Medza, Mwanzo TV.